nini leo? Microphone ishiko vizuri ama ni kulaani wewe? Unasema nini mama? Nimekuja niombe kwa na shida ya miguu. Kuna shida ya miguu? Zafanya nini? Ninaniuma. Mungu gani? Hapo. Okay. Fimba tungu, eka tungu wanafu. Nipewe mkono. Father, the power of God today, the resurrection power, should touch with our baptism. Eka mkono wako kwa mgozi yako hili. My child gets in the on the money. Amen. Why did you tell me? Shughulikia, imesema shughulikia, pole sana.